kijiji tambua haki. Maisha ni zawadi ambayo kila mtu anapaswa apate. Japokuwa mvumilivu ula mbivu, lakini methali hii kwako haikuwa na maana. Pale ulipovumilia mbivu, ulikula vilivyooza. Pale ulipojaribu kupiga kelele za haki kama mnyonge, shida na taabu ndio ilikuwa jawabu lako. Shida ya maji likithiri kuliko kawaida. Hata maji ya barabarani yalionekana yafaa kwa matumizi ya binadamu. Tambua haki, ardhi ni mali yetu, tuitumie sote. Huduma za afya ni haki zetu sote. Chemichemi zote za maji ni urithi wetu sote. Tuyatumie sote, tuwe na furaha. Maisha bora, elimu ni haki yetu sote. Tuache wizi, rushwa, tufurahi sote. Misitu, wanyama, wadudu, urithi wetu sote. Tuvitumie sote, tupate furaha. Mlopewa dhamana, bona mwatutesa? Acheni ubinafsi wenu, ufisadi wenu, tufurahi sote. Lakini wengine walihama kijiji na kukimbia kabisa, mithiri ya kunguru mwoga anavyokimbiza bawa lake. Watoto mbalimbali na raia wasio na hatia walipoteza maisha. Uchungu ukazidi kuwajaa wazawa. Habari njema wote walikufikishia. Nimeamua kujitoa rasmi katika huu ulinzi shirikishi katika hichi kijiji cha Tambuaki. Kwa nini tena mume wangu? Nimeshindwa. Kijana, afadhali sana umekuja. Kijana, unafahamu yule mzee Chambulio Mari? Ndio mzee. Yaani yule kwa mioyo ana ng'ombe nyingi, ana mke na ana mali na mashamba mengi sana. Unaona bwana? Sasa juzi nimeenda kumuomba pesa lakini amenikatalia. Wakati akijua kabisa kwamba sisi ndio tu viongozi tunayemlinda ndani ya kijiji hiki. Maovu yake yote anayotenda sisi tunawalinda. Tunamlinda na majambazi, tunamlinda na kila kitu lakini hataki. Sasa asante sana kijana. Asante. Wewe nenda tu. Sasa yule dada yake moja au wao. Hakuna kitu kingine. Mzee nishawe kufanya hivyo kwa yule mzee wa mtaa pili.
juzi umenituma sehemu nyingine nifanye vile. Leo hii unaniambia tena kwa huyo mzee. Naona hawa watu wana hatia, ndio tunawaonea bure tu. Wana hatia kama siko na hatia, siko wanatukatalia sisi viongozi wao. Naona. Sasa kijana mimi ninachokuwa unanipinga mimi. Usiwe unanipinga mimi kiongozoka kijiji. Lakini tunawaonea mzee, wanakuwa wana hatia. Kijana. Unakaidi amri yako niliyokupa mimi mkubwa wako kazi, ndio? Sasa kuna mambo mawili, chagua moja. Ukatekeleze kazi niliyokutuma au vua magwanda, kazi imekushinda. Kazi imenishinda mzee, siwezi. Sasa nakwambia kijana, umetangaza vita na mimi. Asante mzee, siwezi. Lakini mbona umechukua uamuzi wa ghafla sana? Yaani uone utaleta matatizo katika hii familia. Wewe ulifikiri hilo? Nakupenda sana mke wangu na nampenda mwanangu. Tutaishi. Tutajua nini cha kufanya. Hmm? Lakini umechukua uamuzi wa ghafla sana. Hem, fikiria hilo kwanza. Nitajua nini cha kufanya mke wangu. Barudo. Amina sepe wagombe wangale amina na upate tabu eh. Waya waya amina eh. Amina sepe. Ni tabia hapa? Ah, mkubwa jao, wewe mkubwa sana. Yaani hapa kijijini hakuna anayekushinda. Wewe uko juu. Ni tabia hapa? Ah, jao, utoni ana huruma jao. Unajua? Jao mimi nakufagilia. Yaani nakufagilia kweli. Fagilia sana. Sasa endelea tu majukumu jao. Unafiki wala ma. Bia. Baba, Yalo, wamdakazi unafanya unakuna ule unaleolewa? Yalo mimi nakuheshimu. Nakuheshimu kweli, yani nakuheshimu kweli. Chura. Boski. Yalo bia hiyo. Nenda hapo. Chura. Ah baba. Eh. Leo mbona shughuli leo? Baba. Baba. Tun. Kwa nalo mchana buwa. Ama naomba yobia. Yalo. Hey. Mwana leo meneamulia. Leo. Leo, wewe mbabe wewe. Mbabe kweli wewe. Wewe nuks. Wewe noma. Huu ndio uamuzi wangu. Nimeamua kujitoa kabisa katika ulinzi shirikishi, sitaki tena. Nimeshindwa kufumbia macho jinsi wananchi wanavyoonewa. Watoto wanaumia, watoto wanakufa, zahanati hazina dawa, watoto wetu wanasoma katika mazingira magumu. Ulinzi ambao tumeuweka kwa ajili ya kutetea na kulinda mali za wananchi, lakini tatizo lake ndio imekuwa kwamba ndio inahusika katika kuonea wananchi. Nimeshindwa kuvumilia na nimeamua kujitoa rasmi. Liwalo na liwe, muda si mrefu nitaelekea mjini katika kujiendeleza angalau kidogo kielimu. Nikirudi nitaanza na nyinyi. Tuendeleze harakati za kukikomboa kijiji chetu cha Tambuwaki. Zanati ziwe na dawa. Mashamba yetu yabaki kwetu sisi wenyewe, tukiendeleza na kulima mazao mazuri ambayo tutaenda kuuzia watu wa mjini na wapate chakula. Tumechoka kwa tunafukua watu kununua vyakula kwa baadhi ya watu. Huu ndio uamuzi wangu, ndio amua na sitaji ushauri, sawa? Sawa. Yeah. Jamani, tumetana hapa haraka haraka jamani. Kuna kikao kidogo, mwazibu atakuongea na sisi. Sawa. Nimwiteni mkakumbuka zile pembejeo zilizotolewa na serikali. Hey. Sasa tumeshaziuza. Na fedha zenyewe ndio hizi hapa. Kwa hiyo ulio wake ndio huo. Yeah. Ni pasu kwa pasu tu hapa. Wala haina tatizo. Sawa. Sasa tunagawana kama tulivyo. Lakini tusimsahau katibu. Huyu jamaa tunamwandikiza wa nini mtoto wa kike huyu bwana? Huyu anakula kwa mume wake, anafaa kwa mume wake. Huyu anafikiri mtoto wa kike hata akipata hela akipata mshahara anafikiri anafika kwa mume wake.
kula kila kitu ni mume wake. Tena nikwambie kitu, juu wanawake hawa akiminywa kidogo tu atasema hawana siri hawa, hawana kaba. Siendekeza sasa sio tufanye pasu kwa pasu sisi tuokuepo hapa. Gawa bwana hiyo hela. Wewe pasu. Ndugu zangu. Wananchi hata kidogo tu hata soda tu tuwanulie hapa. Sasa unue kishanza mambo yake bwana, une vipi? Si mambo yake. Wewe una bisi hela? Sio shetani wa hela, basi kama hivyo hata maji tuwanulie. Utakunywa kisimani. Alafu wewe huruma huruma yako wewe ina matatizo sana. Bwana gawa hiyo hela. Kwa hiyo mimi nagawa kama kwangu, lakini si unajua mgao unazidi. Wewe kile siku kuzidi wewe tu bwana. Kwa nini mnatakaje sasa? Mnatakaje? Mtakaje? Eh bwana, safari za mwangu zidisha kwangu. Kidaraja kile pale kinatushinda kujenga, kile kidaraja kidogo tu hiki kinatushinda kujenga. Tumezidi pesa tu hiki. Wiki ya siku kwako tu. Bwana, hiki kibunda kile kidogo hiki. Bale mali bayo, pesa mbaya. Mimi nifikia takata. Tuonani. Chairman, mbona mimi nipo? Upo lakini hatuonani. Yaani sikuelewi kuhusu nini. Unielewe wakati unanipiga piga chenga, naona unaniyumbisha yumbisha tu umesogea. Kuhusu nini? Unani. Ujui tena? Unajua sawa, hii biashara tunafanya. Lakini biashara haijaenda vizuri. Hata ukipita pale kwa dukani kwa mke wangu, atakwambia biashara sio nzuri. Nimeona dawa zishaingia pale dukani. Dawa zimetoka hapa zichakwenda pale dawa. Kibebwa tena bebeka sasa undakaje? Tatizo lako chairman unaongea sana. Kwa hiyo nisiongee. Ukibebwa bebeka bwana, pale dawa zishaingia. Kwa hiyo wewe mimi nipe changu. Na mimi nimekwambiaje? Biashara haijakwenda vizuri. Sawa, sawa. Ikienda vizuri ningekuona. Sasa nasemaje? Basi kama wewe utaki sasa. Kama wewe utaki sawa. Lakini huko sisi tunatetea sana. Na utetezi wetu sisi una mwisho kwa sababu ukibebwa bebeke, wewe unabebwa bebeki maana yake nini? Kwa hiyo kikubwa unachotaka nini? Sijui. Wewe mwenyewe unajua. Mpancha ameniko njoo kwanza kidogo. Unajua? Wewe unaongea sana. Ndio maana wakati mwingine tunashindwa mimi na kukaa kuelewana. Sio naongea bwana, wewe ukibebwa bebeka. Na penye uzia tia rupia. Eh, haya ndio mambo yalivyo. Ongeza kuku. Sasa nitaongeza katibu shilingi iko wapi? Ongeza kuku. Wewe usitake haya mali makubwa bwana haya. Wewe sasa unjokuja kilele hapa. Hizi dawa zishaingia pale dukani. Unataka nini tena? Kuna kubwa zaidi ya hilo tena. Mali shaingia pale. Wewe unatakaje? Sasa lako unaongea sana. Huni unjokuja kilele sasa hapa. Na kesho kutwa anakuja kwa sababu najua kuna mgao mwingine unakuja. Mzee unasemaje? Mimi nisema mzee, naomba unisaidie. Ongeza sauti sikusikii unasemaje? Naomba unisaidie kwamba nimelisikia vyakula vya kijiji vimekuja hapa, lakini mimi nilikonifika kwangu. Wewe ulikwambia kwamba vimekuja vyakula hapa kijiji nani? Ndugu wenzangu niliokaa nao karibu. Wao ndio waliopata. Unajua mimi nilikuwa nafikiri kwamba wambea ni wanawake tu. Kumbe hata wanaume. Mzee mzima kama una ndevu nyeupe unakuwa mbea. Ah, ukiwa na njaa lazima ufanye hivyo. Aha. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sisi kama ingelikuwa umekuja msaada kutoka serikalini, kawaida yetu sisi viongozi huitisha kikao na wananchi pamoja. Tunasema sisi tumepata hiki, tumepata hiki, tumepata hiki. Na tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwanza mimi naomba nikuzoone si wapi? Hapa hapa kijijini nipo. Injinia gani kupimia kiwanja? Ah, huyo simuelewi. Unatimilika wewe? Ndio utakipata hapa. Vijiji vyote hivi na miliki hapa. Au ulikuja kwa mwanao kakutuma uje hapa? Sio maana yake tuma nenda. Sikani kuja tumie kwa mwanangu. Ungelikuwa unakaa ndani ya kijiji kimeo ningekujua. Wewe labda unatoka ngambo kule, ndio nyinyi mnaojenga peke yenu kwa sababu ya wivu tu unanaki. Kani unafanya wivu? Uzee kama mnafanya wivu? Hamna cha wivu. Sasa mzee, natotaka kukuambia kitu kimoja. Kama endapo unahitaji msaada. Sawa mzee, udongo unaliwa. Udongo? Eh. Nikale udongo. Eh. Haiwezekani kula udongo. Basi kama uwezekani basi. Mimi nina kikao na viongozi wenzangu wa kiserikali. Mimi naomba uondoke mzee. Mzee nenda.
Mwana Yeri. Naweza kuishi kwa amani hapa kijijini. Ila amua moja. Kwa mpenzi wangu. Baada kuenda paka kule kujofika kule nimeona nirudi tena. Kuna jipya? Ah, jipya lipo. Leta habari. Unajua baada ya kugana yule mgao na nini? Nikaona kwa sababu mimi ni bosi au sio bwana? Na mimi ndio niliyoidhinisha zile pesa tugawane. Nikaona bora nirudi. Siku zote bosi bwana, dunia nzima yani. Huwa hagawani na wale wa chini sawa sawa. Sasa bosi kama umeidhinisha utakuna gani? Ah, hapa na yani na maana yake nimekuja niongeze kidogo mimi bosi nizidi. Ah, bosi. Tena. Hilo haliwezekani. Eh? Kwa sababu gani? Yeah. Wakati mnagawana zile pesa mlikuwa nyote pamoja. Mm. Basi wacha wepo hapa. Ndio maana nikakwambiaje mimi kwa sababu ni bosi. Na mimi ndio nikasema bwana tugawane hizi hela. Basi nipatie yeah. Kile kiasi. Sasa wale hawina haja kuweza kuja hapa. Haitowezekana bosi wangu. Kwa vile vinginevyo ukitaka wale wawepo. Kwa sababu mmoja kwanza tuligawana sawa. Tukiwa sote. Na wale wengine wakiwepo. Iwe yeye yule peke yake kutaka ile pesa. Sasa unanikatalia vipi wakati mimi ni bosi wako ndugu yangu? Eh? Ninasema hivi bosi wangu. Eh. Yeah. Pesa siwezi kutoa tukiwa mimi na wewe. Vinginevyo wale wawepo. Unabishana na mimi, si ndio? Sawa. Kwa sababu wakati unakuja kuomba kazi kwangu, basi mikono ilikuwa hapa. Umepata sasa hivi matako yanaliambwata. Yaani unabishana tami na mimi bosi wako. Unafikia mali pa kunitukana, si ndio? Si ndio? Utabishanaje na mimi bosi wako? Yaani bosi wako amekufumba kwangu, si ndio? Aha. Sasa kumbe makosa nimeyafanya mimi, si ndio? Niliokutoa kijijini wakati unakata mkaa, umevaa kaptura tatu, tako bado liko nje. Leo unajua kuvaa misuri namna hii? Basi mimi sio mtu. Ndio maana yake. Bosi nilikofikia huko. Ndio maana yake ndio. Bosi ndio ndio. Ah, uwezi kunitishia. Maneno mimi ni bosi wako nakwambia. Sasa kama ndio unafikia kunitukana kiasi hicho? Ndarau kwa sababu unanisaidia. Sasa hela story. Kukunibisha mimi. Wewe leo umechambia wewe. Utanifanya nini nakwambia hivi? Okay, magamboga mimi na magaugali. Nyumba ya mwizi kaingia mwizi. Wewe kama magamboga mimi na magaugali. Mimi unibabaishi na unitishi. Hela story nimekwambia. Hela mimi story. Nimekwambia hela story mimi. Unarudia mimi. Nasema hela story. Kwanza zoele weka uvunguni kidogo. Ehe. Ripoti ndio hapa. Afya na zanati wametoa milioni 2. Elimu wametoa milioni 4. Ukarabati wa barabara yetu. Ah, wewe tuambie jumla wameleta kiasi gani? Jumla. Eh, au sio? Sikizeni basi. Jumla wametoa milioni 16. Umeona sasa? Ah, watu wa mashauri siku zote wanatufanya sisi watoto wadogo. Fedha zote wameshadudukiza kwenye miradi. Sasa hakuna hata za akiba. Unafikiri sisi tutakuaje hapa? Wewe mimi nikwambia unajua watu wa halmashauri hawa wanakuambia pangeni budget tuleteni ukiwapelekea wanaleta pesa yani robo ya ile budget mliwapelekea. Sikilizeni jamani, mbuzi huyo kwa ulifu kamba yake. Unaona? Funika kombe mwanadamu apite. Hapa ni paswa kwa paswa tumgawa basi hakuna. Sawa sawa, lakini kuna mambo haya mawili. Jambo la kwanza mjue kijiji changu mimi ndio kijiji mwenyeji. Kwa hiyo vitu vyote vinaanzia pale. Kwa hiyo zahanati na shule kidogo tutengeneze hilo kwa. La pili mimi lazima mgao nizidi kwa sababu kwangu si ndo. Nani? Hebu kwanza hebu fanya kwa kila mwamba ngozi uvutia kwake. Yaani hata katika hili tunataka tuvutane hili. Na sasa unafikiri bila kwa hivyo itakuwaaje sasa? Jamani hii kitu tunaolifanya hii jamani tusipige makelele hapa. Kuna watu wanajiita wana harakati. Unaona? Wanaanza kumpeleleza kumfuatilia mtu kwa kuanzia uvunguni mpaka chooni anapokwenda na sehemu nyingine. Sasa kichokuepo hapa hapa ni mgao. Kila mtu afanye. Huyu bwana kazidi. Jamani ana hoja ya msingi tusimzuie kwa sababu vigogo wote wa wilaya wanafikia kwake. No, no. Hata na sisi tunakaa kwake. Hebu kwanza tufikirie pesa yenyewe iko wapi hapa? Pesa iko wapi? Dawa. Kwa hiyo bado tunagawa kama zilivyo. Dawa. Jamani tukumbuke diwani. Ah, huyo nini bwana huyo?
Huyu anisikoshwa yake huko kwenye nani kwenye mashauri anakula mikono yake kubwa. Huyu kule mitumba namna hii gari nzuri nyumba nzuri kila kitu. Jamani na askari wetu hawa. Yo ni kweli. Mkumbe mbili. Mtoni, tasijua makosea nini mimi jamani. Yaani mimi natafakari afu sipati majibu. Huyu mtoto mdogo hivyo anaenda kumuua katili namna ile. Maana yake nini jamani? Sasa ndugu yangu, hebu nikwambie kitu kimoja. Maana yake naona chambua unashindwa kuchambua mambo. Yule mtoto kilichomponza sasa ni ile harakati za baba yake. Katika kuchimbua chimbua kujua ufisadi wa kijiji chetu ndo hali sasa maharamia wakaamua wampoteze. Ndio kilichomponza hicho. Unajua chambua na tumaini nyinyi niacheni. Yaani acheni kabisa. Yaani swala la hapa kijijini, yaani kijijichi kimekuwa hali sio shwari kabisa, yaani sio shwari kabisa. Yaani hapa kijijini watu hawa viongozi wamejifanya kama hichi kijiji yani cha kwao, yaani wamekinunua misaada ikija, si nini mali, yaani wanazikumbatia wao. Umeona bwana? Sasa leo wanatuita eti kwenye mikutano tuhudhurie kwenye mikutano. Mimi niende kwenye mkutano? Wataenda wao na wake zao. Yaani hawanipati. Hawanipati. Unajua bwana? Wewe watu hapa kijijini wanakuona mlevi. Lakini leo mimi nimegundua kitu kikubwa sana na cha ziada kwamba wewe ni mlevi hata kama hujani. Sasa haya kwenye mkutano uende. Umemkomoa nani? Unajua chambua usijifae kama mgeni hapa kijijini. Yaani usijifae kama mgeni kwa sababu gani? Ninapokuambia kaka hali sio shwari. Unajua sio shwari kweli. Yaani sio shwari kabisa. Sasa hebu haya tufanye mfano, sasa ndo tumeenda huko kwenye mkutano. Utazungumza kitu gani?
Sababu hata ukibahatika hata kuzungumza hicho chochote utoe hata wazo lako basi. Likionekana tu kwamba linawagusagusa viongozi, yani linawagusagusa, wanaandamana na wewe. Yaani wanaandamana na wewe mpaka kukuche mpaka hakisha wamekupata. Sasa ndio haya ambayo yamemuua huyu mtoto. Bado sio huyo tu, wana watakufa wengi. Mm. Ana kufa wengi. Mm. Cheza. Bwana Tumaini bwana, ukisikia mawazo finyu tena yale finyu ambayo ni mgando wa mwisho. Mawazo ya bwana huyu. Kweli hapa kijijini hatuna amani, hatukatai. Lakini sisi hatutokubali mtu mwingine yoyote aje hapa atupeleke anavyotaka, atuburuze anavyotaka, eti kisa tu kwa sababu zake binafsi au kwa sababu anapata kitu fulani. Hatutokubali. Sisi tunapambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba kijiji chetu kitakuwa na amani. Labda mimi nilichokiona kwamba sijali una mawazo mgando. Hicho ndo nilichokiona. Sawa. Mm-hmm. Lakini nikuambie kitu kimoja. Sisi hapa kijijini hatumuogopi mtu. Sawa? Eh, hilo la kwanza. Alafu tunachotaka kuambia kwamba kwenye mikutano tutahudhuria na kwenye ukweli tutasema bila uoga na bila kuloga. Nyinyi mnamjua Joro nyinyi? Joro mnamjua? Nyinyi mmtambui Joro nyinyi? Mkamtambua Joro wala usinge subutu hata kusema eti oh sii kwenye nini tunasema si wewe unacheza nini wewe? Nyinyi mnacheza nyinyi. Kwanza sikiliza nikwambie. Joro si unakaa naye mtaa wa pili na kutuma kwake. Kamwambie hivi, tunamtafuta. Sasa wakati nyinyi mnamtafuta na yeye anawatafuta nyinyi ili mtambuane vizuri. Na ndio mtakapotambuana sasa. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ujumbe mfikishie Joro. Mwambie tuna kiu. Mwambie tuna kiu naye na tunamtafuta. Mnamtafuta. Amefika mwisho. Kijiji amefanya kama chakula. Yaani bora tugane tu hela wauze. Wauze tugane pesa basi kila mtu. Eba. Unajua naongea kitu maana kumbe amna mawazo. Na baba hapo tugawane. Watu wauze kijiji hichi basi. Mnaona madasumbua tu kila siku. Mwezeni ili tuweze kuwapa taarifa ya mambo kadhaa kwa kadhaa ambayo serikali yenu inayafanya na tunaendelea kuyafanya. Tunaendelea na ujenzi wa soko, mabweni na tunarekebisha maisha ya kila mwanakijiji kwa kufuatilia kwa ukaribu suala la afya zenu. Samandu kumwenyekiti. Nasikitika kukwambia kwamba mkutano tumeitwa kupata taarifa. Mmeshafanya ubadilifu wenu wote, mmeshafanya maovu yenu yote ndio mnakuja kupata taarifa. Sisi kama wananchi tuna ushauri wetu, tuna maoni yetu, tuna ajenda zetu. Tunahitaji kupewa nafasi katika mkutano na si vinginevyo. Mfano mfupi tu hapa. Hamna wanawake. Unyanyasaji wa kijinsia mwenyekiti. Eh? Akiko wapi? Wewe ulitaka ajenda zipangiwe wapi? Chooni, sokoni au kwenye mabaa ya pombe? Au utakaje ndio tuzipange mimi nawe kitandani? Na kuhusu jinsia, kuhusu wanawake, huyu hapa ni mwanamume wewe. Namshangaa. Wewe ni mwanamume? Au unataka kuniambia kwamba siku hizi una jinsia ya kiume wewe? Aiketi. Mimi naona hapa kuna tatizo moja kubwa, tatizo zito ambalo linafumbiwa macho. Hivi kwa nini tusiingize ile ajenda ya wanakijiji kuhama kijijini kwetu bila sababu? Kwa sababu hilo wimbi linazidi kuongezeka kila kukicha. Kwa nini swala hili ndugu mwenyekiti nalo lisiingizwe katika hizo mada? Hivi huyu ana akili timamu? Ndio, nazo, ndio. Mnavyoona iko sawa sawa huko? Ndio, sawa. Huyu ameamka na magongo huyu. Swala la mwanakijiji kuhama ndani ya kijiji chake, hayo ni matakwa yake. Hatuwezi kumlazimisha. Anaruhusiwa kwenda mahali popote kwa mujibu wa matakwa yake. Hilo sio swali. Labda ulichosema kwamba mimi siko sawa leo kiakili, inawezekana mimi siko sawa. Lakini hawa wanakijiji wanaohama ni watu wenye akili zao. Watu ambao wamezaliwa hapa, wamesomea hapa, wamekulia kijijini kwetu. Na tukiona hawa watu wanahama bila sababu, lazima tujue kwamba hapa kuna tatizo kubwa. Hili mnamuelewa hili nani? Wewe mimi nashaka naye. Unamuelewa? Unataka kuniambia kwamba basi nchi yetu yote ina matatizo. Kuanzia kijiji, kata, tarafa, wilaya mpaka mkoa. Eh, kwa sababu mfano mzuri ni wale watu wanaoishi katika miji ya Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam na Mbeya. Wengi wa wanaoishi pale si wakazi wa pale. Si ndio? Sasa unataka kuniambia huko wanakotoka kuna matatizo? Labda wengine wanataka tukubadilisha mazingira. Anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine. Mwananchi wa nchi yetu anaruhusiwa kukaa mahali popote ili mradi havunji sheria nchi. Basi. Sawani mwenyekiti. Hai. Mwenyekiti, mimi nafikiri hatuna sababu yote ya kulumbana. Kikubwa kilichotuleta hapa jamani ni kuja kujadili juu ya matatizo ya kijiji chetu. Kwa hiyo labda tungejadili hilo, haya mengine tungeachana nayo, piga kelele. Unajua kijana kati unasimama
kutoka hapo mimi nikakuona kijana mmoja ambaye ana akili sana. Na ulivyoanza tu sentence yako nikajua kwamba una busara sana. Kumbe ni wale kasoma majina. Kwa hiyo ina maana nyinyi mmejipanga kuja kuleta fujo hapa, sio maana yake? Ah, mmejipanga kuja kuleta fujo? Sasa kwa namna hiyo basi kikao nimekifunga. Sasa jamani, mwenyekiti huyu dikteta sasa. Sina funga kikao, ondokeni. Sasa Joro. Kituo. Joro. Sasa huyu mnyanyasaji sasa. Joro. Kwa nini sasa mnyanyasa namna hiyo jamani? Ondokeni. Ondokeni, kikao kimefungwa. Ondokeni. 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 Na mwaka huu ndio nasema damu itamwagika. Kabanga. Ndio mzee. Ile kazi niliwapa vipi? Umemaliza? Tusubiri jua litue ndio tuendelee na kazi. Si hivyo tu bosi. Vifanyo bado hatujapata. Tukapo tunajadili huku tukijipanga panga. Kazi inahitaji maandalizi bosi. Bwana mnachanganya maneno, mnatafuna sana maneno. Mnaogopa nini? Na mnataka nini? Hapana, tuogope bosi. Unajua hiki kijiji sote ndio tumesababisha wananchi kuhamia kijiji kingine mbali kabisa. Hiyo kazi ndogo kama hii haiwezi kutupa shida. Usifanye hii kazi. Kwani mnataka nini? Bosi ungetupatia angalau kidogo tukapata ule mudi wa kufanya kazi yenyewe. Kazi kwanza, pesa baadaye. Au mnaogopa? Hapana mkuu. Tupeni 10,000. Kamisheni kazi. Hapo bosi umenena. Hizi kazi hataweza taji kidogo mtu kitu mfukoni. Au vipi jamani? Siba. Swala la mchango tena. Nikusikia kuchanga ndio hapa. Michango. Maana na hivi hali zilivyokuwa za mkunga. Nini tena? Eti, Mwanaeli. Mbona vitu hivi unafanya marekebisho? Sasa jamani. Hii. Kumbi. Huu wizi haukuanzia hapa. Na huu uharibifu haukuanzia hapa. Sasa ndo napata taswira. Unamaanisha nini? Hivi vitu vimeanzia nyumbani kwangu jana usiku. Nimevamiwa. Watu wamevunja nyumba nzima. Nyumba nzima iko chini, ninavyokuambia. Nimeibiwa kila kitu. Hasa ile basikeli yangu naoitegemea. Kila kitu kimeibiwa. Na hapa ninavyokuambia, mguu huu umetoka kutoa taarifa kwa mtendaji. Watu ni wanyama sana watu. Watu waonevu. Kila siku wanatuonea system, angalia, wanaturudisha nyuma kimaendeleo kama hivi. Tunaibiwa kiki.
Tumaini, mimi kuna kitu nimefikiria. Hili jambo ambalo tunatupata pindi. Wala tusiangaike kuumiza vitu. Mtendaji wa jambo hili ninavyohisi mimi. Kijoro. Joro? Joro? Joro huyu unamzungumzia? Huyu. Swala lingine unajua sio swala la kulifungia macho hili. Sio swala la kunyamazia. Tutaendelea kuwa wanyonge hivi mpaka lini? Swala lingine ni lazima tupaze sauti. Kila siku Joro tu, tutaendelea kuonewa na Joro tu kila siku Joro. Eh? Swala la kunyamazia hili. Swala hili lazima liwe wazi. Na lazima sauti zipae. Tutaendelea kuwa wanyonge na kijiji kimepoteza dira, kimepoteza mwelekeo. Tukuwa wanyonge mpaka lini? Kazi yetu katika kamati hii ya haki za binadamu na mazingira ni kuhakikisha kwamba tunatafuta usawa, tunatafuta haki na kulinda rasilimali zetu tuna na maisha bora katika hii kijiji. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunakaa tunatizama tu kwamba maendeleo hapa kijijini yanakuwa duni. Na itaendelea kuwa duni kwa sababu huduma zenyewe zipo hapa hakuna. Tunashindwa kupewa taarifa juu ya mapato na matumizi. Wanafunzi wetu mashuleni hakuna vitabu. Zahanati hakuna dawa. Uchafu soko baya. Baya sana. Mashamba yetu hayo ndio yanauzwa kwa wao si ndio wenye fedha zao. Mimi lakini labda niulize tu swali moja. Hivi tutafanyaje sasa ili kupata hiyo haki na ukweli? Eh? Kwa sababu hata tukitazama kwa mfano haya mabweni ya watoto wa kike yote hata hajakamilika kabisa. Lakini tukiuliza kwenye vikao vyao mara sije nini? Hadithi tupu. Na kuna tatu tunachokielewa. Mateo. Lazima tuipiganie haki. Lazima tuipate haki yetu. Kama wananchi. Na hili hatuwezi kulifumbia macho. Lazima tujue hao akina kigogo hizo pesa wanazipeleka wapi. Lazima tujue hiyo miundo nini miradi walioiweka ni iliyopangwa inafanyika vizuri kijijini. Lazima tujue je hiyo iliyopangwa kufanyika katika vijiji inaenda sawa na maisha ya wananchi. Hili ndio moja ambayo sema tu. Jamani, kuna swala mimi linaniuma. Kuna swala linanchoma kweli kweli. Nachoambia, usiku wa kuamkia leo hii nyumbani kwangu kumefanyika uharibifu wa hatari. Watu wamevunja nyumba. Na hapa mnapoona kile kibasikeli changu, ile basikeli yangu naoitegemea imeshaibiwa. Imeibiwa basikeli. Tumaini taarifa zako tunazo. Lakini je, umewasiliana na ofisi ya mtendaji? Mapema. Nimetoa taarifa mapema sana. Lakini angalia jibu lililonipa. Wananiambiaje? Hayo ndio matokeo ya wanakijiji kutoshiriki katika ulinzi shirikishi. Hilo ndio jibu lake. Hebu angalia, huduma duni kwa wanajamii, usalama wa mali na raia hakuna, ni uonevu, unyanyasaji tu. Embe wewe. Nilijua joka. Nyoka adondoke mzito hivi. Angekuwa mrefu. Angedondoka kisawa. Mimi nilijua wenyewe tulishakuja kuchukua chao. Hawa watu wa ulinzi shirikishi. Nilijua ndo hao sasa wamekuja kuchukua. Na maana yake nyoka hawezi kudondoka duara. Angedondoka hivi mshazali. Kama anaogelea. Ana nilijua jana amechukua basikeli. Leo ndo amekuja kunichukua mwenyewe. Hao hawa. Sasa bora hii tungekaa kwenye mnazi sasa. Sasa hizo ushakufa. Wee! Zinaangukaga. Kama nilivyosema tunatoka ofisi za haki za binadamu, tunaomba ushirikiano wenu. Ushirikiano kwa aina nyingi. Sasa nyinyi mshirikiano aina gani mnaotaka? Tuelezeni. Samahani kidogo kwa kuwakatisha. Unaweza ukatufahamisha kuhusiana na ni miradi gani hapa kijijini mmeipa kipaumbele na haswa kwenye mwaka huu wa fedha? Miradi? Mbona miradi mingi tu? Miradi iko mingi sana. Afya, elimu, unaona bwana, masoko, miundombinu, kilimo. Hebu miradi inaenda vizuri. Na yote miradi ya maendeleo hiyo. Mmeongelea swala la afya hapo. Vipi kina mama kwenye zahanati zetu hizi za kijijini hapo? Wao wanapata huduma lakini huduma yenyewe wanalipia. Wanaweza kulipia wakati matangazo ya serikali yanasema kwamba kina mama wapate huduma bure. Kiufupi hatuna taarifa zozote
katika hii ofisi yetu ambazo zinaonyesha kwamba wanawake wanalipishwa. Yeah. Hawalipishwi kabisa. Hebu fikiria juzi mama nani pale. Yeah. Unaelewa mama chanja pale? Yeah. Eh? Kaenda kujifungua na mimi nimemsaidia mwanzo mwisho. Hajalipa senti 5. Kapata huduma bure. Yeah. Sasa wewe hilo swala umetukana nalo wapi? Na vipi swala zima la usalama na ulinzi? Manake wananchi wanalamikia sana amani. Ili swala nyinyi mnalionaje? Wana kijiji wenyewe. Hawataki kabisa kuswala zima la ulinzi. Yeah. Tena ulinzi shirikishi. Hawataki kabisa. Yaani hawataki. Sasa tufanyeje? Mm. Wao wanachokizungumza kwamba hivi hawalipi. Hawajapangiwa fungu na serikali. Wakiumia watajiuguza vipi? Sasa si tugombane na wana kijiji? Haiwezekani. Sawa. Naomba mtuandalie taarifa fupi ya mapato na matumizi ya kijiji ya mwaka mwisho wa fedha wa serikali. Nini? Tunaomba mtuandalie taarifa ya mapato na matumizi ya kijiji ya mwaka mwisho wa fedha wa serikali. Mheshimiwa, hawa watu umewatoa wapi? Hatuelewi kabisa wametokea wapi. Haya, wamekuja kutukagua wao wakina nani? Eh? Mimi naona. Hapana. Eh? Wewe usiondoke. Siku zote mwenye nyumba mkimbie mpangaji. Wewe usiondoke kaa chini. Mimi mheshimiwa nakaa kwa heshima yako. Wala usihofu sawa kushinda. Nakaa imara ibadiliki tuzungumzie swali lingine. Sawa. Usihofu. Mtu hawezi kutoka huko hapo anataka mapato na matumizi. Tuzungumzie ni swali lingine. Hivi nyinyi mmetoka wapi? Nyinyi hamna kazi? Sasa nyinyi kama hamna kazi, rudini nyumbani kwenu huko. Mkifika nyumbani kwenu chukueni majembe muende mkalime huko mashambani. Msije hapa kupotezea muda wetu bure sisi. Watu tuna kazi chungu mzima kwa ajili ya maendeleo ya wananchi kule. Asanteni, ila tutahitaji taarifa mpaka matumizi mapema sana. Asanteni. Karibuni sana. Karibuni. Ndio wana matatizo. Hao wana matatizo. Hapa sasa kuna mtu kuna kimbele mbele hapa. Wametumwa watu hao. Na mchakato wa nyumba rafiki wangu kila nikihangaika wapi? Ah, sasa wewe unatafuta nyumba kwa wenyeji? Eh, nitafanyaje? Nilishafika paka kwa afisa mtendaji. Mm. Lakini nikaambia tatizo hili bwana sio tu kwangu mimi peke yangu, karibia walimu wote yani hapa. Alafu mimi nilihisi kwamba hili swala ni la sisi walimu wa shule za msingi. Kumbe hata nyinyi wa sekondari pia. Wapi, limekuwa tatizo moja zito sana. Hivi nilikuwa natoka hivi naenda kumcheki jamaa hapa kidogo. Mm. Naye alijaribu kuniambia maswala hayo ndio nataka nikamsikilizie ikoje. Sasa cha kufanya mimi nilitaka niingie kidogo hapa ndani. Angalau nipate kinywaji kidogo mbili tatu we. Sasa wewe kwa sababu umechoka na hili swala kidogo ukipata mbili tatu hapo uweze kukaa kuwazawaza mambo kama hayo. Wewe twende kidogo kapate. Hapana mwalimu, ngoja niende kidogo nikamwone huyo jamaa. Maana hapa akili yangu yote haifanyi kazi kusawa sawa. Twende bwana. Twende bwana. Tutatafutana. Ndio bwana, piga hata mbili tatu. Wewe ukipiga mbili tu mawazo kama hayo uweze kuyafikiria tena. Eh bwana. Ndio bwana. Hapa leo mbona kidogo. Eh bwana, swali wetu. Mwalimu. Naam. Jo. Jo ni mle raha. Naam. Right hapo. Shikamoni wazee. Shikamoo. Shikamoo. Hali vipi? Salama. Ndio. Jamani, ukikuta barua fungua, soma. Ukikuta chungu kimefunikwa, funua, kula. Karibuni pale. Asante wazee. Zenyewe endeleeni tu bwana. Mudumu. Hebu leta 5 kwa kila mwalimu hapa. Wazee endeleeni tumsiali bwana, endeleeni. Mudumu. Afanye 6 kwa kila mtu. 12 tunawapa kila mtu. 6. Kao. Kaeni chini, mhudumu. 7 kwa kila mtu pale. Kaa chini. Unajua walimu nyinyi ndo mnatufaisha, furahisha mambo yanaenda na sisi. Na sisi mambo yetu yananyooka. Mhudumu. 8. Unajua walimu nyinyi mnatakiwa muishi maisha kama haya. Kwa sababu nyinyi mna heshima zenu na hadhi zenu. Ndio. Sio mnakwenda kwenye mataputapu kule mapombe ya kienyeji kule, alafu kimpitia mtu karibu, harufu utafikiri unajisaidia haja kubwa. Unaona bwana? Mudumu, fanya haraka. Yaani hizo bia kuni za mimi nasema. Ukichelewa faini yako. Nasema. Ninakwambia mwaga sote chini alafu ninakulipa vile vile. 8. 8. Bili yangu. 8. Ponda mali kufa kwaja. Eh. Au sio bwana? Haya ndio maisha. Wewe kijana, wewe. Njoo. Nakuita wewe njoo.
Ila haipendezi kuniita kama hivyo. Mimi sio wewe, mimi hata baba yako namuita hivyo. Hivi? Nyinyi ni yenu nini sasa? Hicho sijui kitume chenu, sijui kamati yenu, sijui mliounda, sijui nini. Ya haki za binadamu sijui na nini? Si nini? Yes, kwa ajili ya kutetea haki za wananchi. Hivi mnafahamu kwamba mnataka kuua familia za watu? Watoto wangu, wajukuu zangu na familia yangu kwa ujumla. Unajua kama inategemea hii kazi? Lakini sasa kama ni hivyo mnamchali tambua hilo. Natakiwa kula na wananchi. Kula na wananchi hivi? Si ndio wananchi wenyewe, si ndio sisi? Unataka wananchi gani? Wewe unajua kama serikali kuu inatoa mafungu makubwa sana yaletwe kwenye vijiji na kata zake. Alafu matokeo yake azitendewi haki. Mwisho watu wanalaumu nini? Wanalaumu serikali kuu. Wakati nyinyi mpo na ndio mlopewa yale mafungu. Sasa mimi nikwambie, msipoacha hizo harakati zenu hizo, mjue mtapata matatizo. Nikwambie, kuna watu wamekuwa machifu. Kuna watu wamekufa. Kuna watu wanaumwa kwa vitandani. Sio kwa amri ya Mungu, kwa mikono ya watu. Sasa ninyi kama hamjitaki, endeleeni. Eh? Ndio ninavyokuambia hivyo. Ulichokisema, unachokizungumzia kuhusu swala hilo, hilo mnakosea. Hamwezi nyinyi mkao mnakula vitu alafu leo mje mwanze kutunyanyasa. Mnatunyanyasa sisi kwa sababu gani? Nataka kutenda maovu tena mnamkosea na Mungu. Na Mungu atakapokuja kulisimamia hili, mtazidi kudhurika. Mnatutania maovu nyinyi, mnatania maovu hata wananchi. Leo unaponitisha na mimi, kwani siko peke yangu? Siko peke yangu. Mnanyanyasa wananchi, mnatunyanyasa na sisi. Eti kisa mtatuoga, mtatuoga. Sirogeki. Nimesema sirogeki. Kama mko tayari kuniroga nilogeni, lakini sirogeki. Lakini nijue pia mtakapotaka kwenda kulogea ni wapi? Ni wapi ili na mimi nijipange? Kwani sina ndugu? Hata nikiwa chizi ndugu zangu watajua atakachofanya. Mtazagadhibika, mtapata taabu maishani. Mungu hawezi kuacha mkaniangamize. Mniangamize leo lini? Leo lini? Twende bana, twende. Hata umechoka hapa tuko polini wewe, umechoka tutafanyaje sasa? Yaani bwana ungepata maji ya kunywa kweli. No, mama rudi huku polini, maji ya kunywa nayatolea wapi huku? Basi niache nipumzike kidogo. Twende bwana, hebu twende, twende, twende kusaidia. Twende, yongo. Ndugu tumeanza kukimbia jamani, mimi mwanzo nimechoka. Sasa kwani mimi napenda. Unajua mama nini? Mhm. Mimi ninategemea wangu baadaye kuja kuwa rais. Vizuri. Unaona mama? Alafu nishakuwa rais. Hapa kijijini kwetu kote hizi barabara hizi zote tunasungushia la.
Mimi ndio baadaye nataka kuwa doctor labda. Ili tusaidie na madawa. Kumbe nataka kuwa rais. Ah ah. Nikishakuwa rais mama, nitahakikisha yani hawa madokta wanaotunyima dawa nitawasimamia. Alafu wazee wote hapa kijiji nitawatengenezea maisha mazuri. Yaani nataka yani kuweka peponi vile mama. Kama kweli unataka kuwa rais, inabidi usome kwa bidii. Maana kuwa rais sio kitu cha mchezo mwanangu. Sawa? Ndio mama, nasoma kwa bidii ila walimu wenyewe wanatukatisha tamaa. Eh, hey, jitahidi hivyo hivyo, unafikiri utafanyaje? Na mazingira ya kijiji kwetu tunajua yalivyokuwa magumu. Yaani wewe soma ili tufaishe sisi wazazi wako. Nadhani babako atafurahi sana. Yaani leo mama atamsijali. Babako atafurahi kama nini? Jirani za, unajua wakiona tunakula vitabaki na vibua udenda unawatoka. Kwa lulu msemo, ukikuwa unataka kuwa nani? Unakuja kuwa rais baba. Unasema kwa rais atatengeneza barabara zote. Eh. Hey. Ulete maendeleo hapa kijijini. Tena kabla wewe kuwa rais, nitaanza mimi. Tulete umeme hapa. Tusishie kuona huko. Kuona mjini tu. Sasa inabidi ukazane na masomo mwanangu. Lakini baba, unajua shuleni walimu wanajua wanatukatisha sana tamaa na kusoma. Wewe usikate tamaa mwanangu. Imradi unajua unataka nini? Wewe soma kwa bidii. Kweli? Wewe jitahidi na masomo. Maana ukiacha kukazania masomo utakuwa kama mama yako. Yale amua olewe. Na mimi kipindi hicho niko mtana shati. Akaamua olewe. Bwana ndio nikaisha kipindi hicho. Ulikuwa unakuja na pensi yako nyeusi. Mama babako akamtoka kama hii aliyovaa rudo. Ni wako ndio. Abdulla nyeusi. Mboga nzuri eh? Karanga kwa kupika. Mama. Hivi mama. Kwa nini watu hapa kijijini wanatusakama sana? Mwanangu. Mimi nadhani wanatusakama sana kwa sababu babako anapenda sana haki. Alafu hapa kijijini wamegawanyika makundi haya mawili, wanaopenda haki na wasiopenda haki. Kwa hiyo kitokee mtu mmoja anapenda haki, yani lazima wale wasiopenda haki wamuingilie. Si unanielewa? Ndio mama. Najua sana kama baba anapenda haki. Basi na mimi lazima nifuate nyendo za babangu ili niweze kuwasaidia wananchi hapa kijijini kwetu. Mimi nafurahi sana mwanangu ukipenda haki. Wala si yani sikupingani na wewe. Lakini hayo ni mambo ya watu wakubwa, wewe hufai kuingilia. Unaweza kujisababishia hata matatizo hata ukafa. Usiingilie hayo mambo kabisa. Mama ni bora mtu ufe kuliko haya maisha tunaoishi hapa kijijini. Maisha gani hasa mama tunaoishi hapa kijijini? Usiongelee kabisa swala la kufa. Unamaanisha nini afadhali ufe? Hayo mambo nishakwambia watu wakubwa, achana nayo. Si unanielewa? Au mambo yake mwachie baba yako. Kama unataka kulala na mimi njoo lala na mimi hapa. Au mambo yako ya haki ya nini mwachie baba yako. Acha sijali. Mama Lulu, wanakuja, twende, twende, twende. Mama Lulu. Mama Lulu. Mama Lulu.
Mama Ludo. Oh, my God.